Unapopanga miliki, mpangaji anakubali kuweka saini hati ya kukodisha kwa kipindi cha miezi 6 au miezi 12. Iwapo ukichagua kuondoka mwisho wa kipindi cha mkataba wako wa kupangisha, lazima umpe agenti au kabaila notisi iliyoandikwa na iwe ni siku 14 kabla. Hakikisha kwamba ilani inawaelezea tarehe ambayo unataka kuhama miliki. Jiwekee nakala moja ya barua hii na uhifadhi kumbukumbu ya tarehe uliyoituma au kuiwasilisha. Je, inakuwaje kama ukitaka kuendelea kupanga miliki? Baada ya mkataba wako kumalizika, waweza kusaini hati mpya ya kukodisha kuendelea kupanga katika miliki iwapo unataka, lakini sio lazima. Iwapo hutaki kusaini hati mpya ya kukodisha na unataka kuhama, ni lazima umpe agenti au kabaila notisi ya siku 21. Ni lazima uendelee kulipa kodi yako mpaka mkataba wako utakapomalizika. Na je, ukihama kabla mkataba kumalizika? Unafunja mapatano yako ya hati ya upangaji. Umjulishe agenti au kabaila mapema iwezekanavyo. Huenda utahitaji kuendelea kulipa kodi mpaka hapo agenti au kabaila atakapopata mpangaji mwingine. Pia wanaweza kukutoza gharama zingine za ziada za kutafuta mteja mpya, kama vile gharama za kodi, matangazo na ada ya kukodisha tena. Lakini iwapo mkataba wako una break fee au ada ya bima, basi utalipa pesa hizi tu badala yake. Ni lazima kabaila atafute mpangaji mpya haraka iwezekanavyo. Wakati mwingine, waweza kumaliza mkataba wako mapema bila kulipa gharama za ziada. Kwa mfano, ukikubali kupewa nyumba ya jamii na serikali. Iwapo ukihamia nyumba ya huduma kwa wazee. Ukiwa na apprehended violence order, AVO, au agizo la kushikwa ukifanya fujo dhidi ya mtu anayeishi katika miliki. Kama kabaila anataka kuuza miliki na hakukuambia ulipoweka saini wakati wa kukodisha. Mkataba unaweza kumalizika wakati wowote iwapo kabaila na mpangaji wamekubaliana. Je, jinsi gani unaweza kurudishiwa pesa zako za dhamana? Ulilipa dhamana sawa na kodi ya wiki 4 uliposaini hati ya kukodisha. Utarudishiwa pesa zako zote za dhamana iwapo ukiondoka kwenye miliki na kuiacha ikiwa katika hali nzuri kama wakati ulipoihamia, na pia kama huna deni unayodaiwa na kabaila. Agenti au kabaila atafanya ukaguzi wa mwisho wa miliki baada ya wewe kuhama. Taarifa ya hali itatumika kudhibitisha hali ya uharibifu au iwapo chochote kinahitaji kusafishwa. Wapangaji hawana wajibu dhidi ya uharibifu wa matumizi ya kila siku. Kwa mfano, kama sehemu ya mesa iliyoburuswa au zulia iliyochakaa. Iwapo uliacha miliki ikiwa chafu au katika hali mbaya, huenda usirudishiwe pesa za dhamana zako zote. Omba agenti au kabaila kujaza fomu ya claim for refund of bond money na uipeleke kwa Fair Trading ya New South Wales wewe mwenyewe.
Iwapo huwezi kukubaliana na agenti au kabaila wako, pata ushauri kutoka kwa Tenants Advice and Advocacy Service, TAAS, au huduma za ushauri na utetesi wa wapangaji. Au waweza kuomba Consumer Trader and Tenants Tribunal, CTTT, kufanya uamuzi. Kwa maelezo zaidi kuhusu haki na majukumu ya wapangaji, tembelea tofuti ya Fair Trading ya New South Wales, www.fairtrading.nsw.gov.au, au piga simu nambari 13 32 20. Kama utahitaji msaada wa lugha, piga simu nambari 13 14 50.